family ya muthamaki witu Charles Kariuki wakavwe muthuri wa matathi maito na ciana ciaku mutungatiri witu na evangelist na kanitha wa PCA athamaki aitu atonyi gamini athuri ahorio adegwa na athuri are othe me guku andu a muruguru muriega ngai ni mwega na hindi ciothe ngeithia iciarera mwathani agocwo mwathani agocwo rĩngĩ athuri thai thai rĩa kerĩ thai rĩa gatatũ asante sana our parish minister tumekuja kumsindikisha huyu kiongozi wetu mzee wetu wa kanisa na wa kitamaduni ambaye ni mmoja wa wale sita ambaye tunaamini sana katika jamii hii kama viongozi wetu wa kitamaduni. Na mimi nimeshukuru sana kwa sababu ya hii ibada. Tuko na mambo ya kanisa kama Wakristo na mambo ya utamaduni wetu. The convergence between our Christianity and our culture. This is the best function that has brought convergence between our Christianity and our culture. I've attended for a long time. And nimeshukuru sana. The way the governor has said, we have a tradition, we have a culture, but we are Christians. So we'll try to balance between the two where there is no conflict, so that we embrace our culture and we be practicing Christians all the time. Huyu mzee ametuongoza vizuri sana kama jamii, wakiwa na wale wengine, na tunashukuru sana. Na tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa yale, kwa ile miaka amempea, kwa kazi nzuri alifanya kwa serikali, kwa kazi nzuri amefanya hapa Morogoro na hapa Nyeri, na ile uongozi thabiti ametoa katika kiama kiama. Nituratira muthuri uyu muno muthamaki witu. Ni wira munene arutite wa gututara na guturunga na gutuonia njira iria njega na mitugo itu na uduire witu ta Gikuyu. Niturakenera maisha make ni wira arutire ofisa munene wa thirikari. Na muno nitwakena ni kuona famili yake njega na nene. Nituracokia ngatho. Na ciana cia muthuri uyu uo gavana uga muikare hakuhe na maito wanyu mukamuceragira kaingi takaya tango muno ni ihoru tondu mwendo wake ni athii mwaikara mukimuceragira mukimugetagia mukimuhuragira thimu mukimurihagira muringiti mukimurihagira gacukari ona guka gutereta nake na kumuikaria tondu uguo niguo twikaga na ni njui tondu andu na mwibambi ni nene njega nginya tucucu na tucukuru mugoka kumucerera mukamuikaria na akahota gũikara na njĩra ĩrĩa njega. Ii athuri aitũ a kĩama kĩama ndĩmũcokerie ngatho. Mũthiĩ na mbere na kũnyitithania nyũmba ĩno itũ, twaragie kĩmwe. Mũthiĩ na mbere na gũtũtara na gũtũrũnga. Tondũ ndona aheshimiwa haha mahiũkĩrwo. Mheshimiwa wa Nyeri taũni ahiũkĩrwo. Mheshimiwa wa Keni ahiũkĩrwo. Mũkahorera. Ni ni mona ga nda horerie muti ona nda horerie ku he ne gutaru ni athuri ariku aya ati hindi ciothe ona tuvundithitio ni athuri aya ona gwaku mucii mutimia athie iguru we ugaiguru kake ago iguru kake agukore hari ori oguo ri atongoria ke itu horere maundu maya mutika makue no ritu muno athuriani ni madaraga kajera tuthio kahora tutikaguthuke tutikarumane tutigacinure mundu ona iwa mundu akiugure utakwenda horera uko ni ukumucokeria mucokerie kahora mutikahiukirwo mbere ya andu aria mutongoragia tondu mwahiukirwo mbere ya andu aria mutongoragia ni magutukanirwo
kaitu tuweke adwa kuhorera na miari ukahore horerete ubu maitu wa kaunti ya kahora horerete gavana kahora senator kahora tuhorere tiri bara ikuo maundu ma bururi mari ikaragwo ugu andu magithogothanaga kidogo tondu mathanwa mari gikavuke mithe ndo nginya mari kuhonagia no reke ituhorere juge giri kia tondu ikwenda kwaria muno kuna mambo tatu peke yake nataka niongee. Mambo ya pombe haramu katika county hii, katika region hii, katika Kenya. Hiyo vita mimi ndio naongoza. Na tumeng'ang'ana. Na mnajua. Na tumeona matunda ya kupigana na hiyo pombe. Tuogudie na mbere na kuhurana na njohi juragani. Na we MCA witu zipora wageshi wagethe gucokeria ngatho. We jaba jaga. Ni ugeretie muno. Hari andu aria njiguite piu piu matuteithitie ni ugeretie muno. Njohi uyu urera ndakunina ciana citu. Na rera ndenda gucoka ndirauga bana. Na president yarauga bana. Kei tuthiĩ na mbere na kuhurana na njohi njũragani tondu ni tukwenda kugitĩra nyũmba ĩno itu na rũrĩrĩ rwitũ rũtikahuke. Tondu tũngĩtĩkia njohi ĩyo ĩrendagio gũkũ mĩaka ikũmi kumanagia na rĩu tũtigakorwo na ciana. Na wĩra ũcio nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũruta. Mambo ya kahawa mnajua tumeendelea vizuri na mimi nashukuru factories hapa Nyeri Town na Teto tumepata bei nzuri na tutaendelea na tunapambana kwa mambo ya ile madeni. Iko pesa tumetenga 7 billion ya kulipa madeni na tunataka wale cooperative officials tukiondoa hii madeni msichukue zingine. Na kama mtachukua mkuwe na AGM muhusishe wakulima. Msiende tu mketi town mchukue madeni alafu wakulima wanalipa. Ingine mambo ya chai, uchaguzi wa KTDA umeisha. Sasa tutengeneze board, tupange kilimo chetu. Again mambo ya majani chai tumefanya kazi, mapato imeongezeka na tutaendelea tukiendelea mbele. Kwa mambo ya usalama tunaendelea vizuri katika Kenya, katika eneo hili. But county commissioner, I have a concern. The people of this county has raised with me. What is happening in Karatina is not acceptable. Atuwezi kubali. Every week, iko wakora hapo wanasumbua wanafanya biashara. Polisi wanakuja, mnawafukuza, mnaishia hapo, mnarudi next week, mnafanya hivyo. These characters are known. Hiyo watu wakamatwa wapelekwe kotini. But we cannot accept a situation where criminals wanasumbua watu ya Karatina. And the people who are organizing these things are known. The people who are doing it are known. So Bwana County Commissioner and your team, please put your best foot forward. Bring to an end that nonsense in Karatina. This is a very peaceful county, in a very peaceful region, in a peaceful country. We cannot have anarchy. We cannot have a chaotic situation where thugs and criminals are making it impossible for business people and ordinary Kenyans to go about their lives. Please sit down, but just work on it so that we have that improvement. Mumesema, Evangelist amesema, hii shule yetu ya primary, munataka computer labs, ndio? So tutapanga Ministry of Education, tutapeana 2 million shillings tujenge hiyo computer lab. Ndiyo tuone vile tutafanya. Mruguru PCA sikuweza kukuja. And by the way, Mheshimiwa Madenge, nobody has any problem by you being here at home. You must stay at home. Sasa, ukikosa kukaa nyumbani utakaa wapi? These things are understood. You are here for this function, we were in another function. Governor akakuja zote mbili kwa sababu yeye ni muti ya county. Lakini wewe lazima ukae nyumbani ujunge wageni. So nobody has any issue with those ones. And for us, by the way, it's only people do not know. Where I go myself, kama wakristo wako, I am satisfied. It is not that I must have MPs, I must have governor, I must have senator. Mimi, I'm a Christian. Na Biblia inatuambia, where two or three are gathered, si hapo ndio Mungu wako. So there is no issue. No leader should feel that you must be where we are. If you have something else that you are doing, just proceed.
Na sisi tuendele, kila mtu afanye. And we don't have to be together, all of us, at the same time. Kwa sababu hii kazi ni mingi, ingine endele pande hiyo, ingine endele pande hiyo, ingine endele pande hiyo. So nobody has any issue. You should not feel at all that anybody has taken anything against you, that you are not able to come to where we were. You are here, we understand you are here. Na mimi pia hiyo kanisa, kwa sababu sikuweza kufika siku hiyo, nitatuma wangeshi, wangeshi, with my something. Tukuja tushikilie hiyo, mesema unakaa kwa hema. Sindio hiyo, nitasaidia pia. I'll help. Uwe evangelist wa ugato na we muruto kule university. Tukuthomithia, tukaratua ni kwa kaa, tukuthomithia mwujia. Tono wake yari yari. Mundo waka inu, ite tiko yari ya. Nego foundation ya kwa thomi deisha na siyati. Wanona eto nono wake luta wira mwaka watu katari. Na nono waka kutu thona ka, kutu njiti ya buliki siya korori. Nego kora niya na aduwa kori, unega ya lake kuri hile. Okiri kia uki watu kate yadu. Tono wake yari ya. Nono ya kwe yari ya. Kana gathi ryo ikine kekie kihituka gake yakwaria gake anjia kurira ya hituka kwao neto kuruta wiro cio kwao mimi family ya mama ni poleni sana. This great old man here amelala hapa, mimi mwenyewe I'm a beneficiary of his wisdom. I have benefited from his wise counsel. We've lost our great leader and we shall really miss him in our leadership ya kiama kiama. Na inyue ya dhamaki ya rebu wage tiguo muke nyitrile kiyama. Mnyitrile kiyama gitu. Na mutigato tiganilie. Muona tuki uralaini muka tuweta muka tuwaliria. Faika ikarameli ya tanda tu muka ajeta muka hekirira. Negela haote kulitore ya muhete. Na dige kora adhuri ya dhamaki na inyue muka olio. Muka ajeta kaige kaige muka ajiga laini. Na uwa kime mia gavana uganema. Ma udumare mefata mako hurana na mwone ukea. Na madhina mwana mefururi yoyo. Ushio nubu yoro ya wama. Madhina mwana mekuo. Dhina, okea. Challenge siri ya shie kuo. Ishio nishio shia kuhurana shio. Maudu maya mage mwode matri na fata. County do ya anyedi, please, teka itu hore liyo teti wikuru kethi. There's no crisis in this county. County do niradhi wega. And MCS, I want to thank you for supporting your governor. Kuhiri, tuwale inegenele ikimunu county no. Utri inegene. If we just solve that little problem in Karatina, this county is good. Hiyo shida Karatina peke yake bwana county commissioner, please deal with it. Hatutaki hiyo maneno ya fujo na furugu katika hii county. Otherwise everybody here is peaceful, people are happy, people are busy, na kila mtu anafanya kazi yake na tuendelee kufanya kila mtu kazi yake. Nidi kwenda kokia kwenda kuga legio muno adwaito adwa mushi. Yetukena kana inywe na tukamwenda muno. Na noto kuthi na mbere na kumwenda na tuikara na mbere na gucera riya tuona kamweke tuko kamucie tondu ngemici mwagana mucie ningi ona twakiruta wira ithe mundu tokijare kinuka tigwa ndo makiuga ati njoka ganyire muno e kakirigwo riu ri ndakiruta wira na Nairobi ri ndakinya kuinuka ngoinuka ku eh leo ro kirwo ni ro akinuka ukinuka ugithie kuna ni bwaku. Ni kuwa kishiariru, ni kuwa mwoda, ni kuwa maito guadhiketu, ni kuwa zo guadhiketu. Liu, ukekea kuinu kwa, ukethie nako, na nukile muhoni wa tauni. Muhoni wa tauni, ni kuwa kikala tauni. Na mwudu ule kwao, mwudu wakinuka kwa kwao, yaka kishera kwao. Aka kinuka kwao, toni ni kuwa kwa gerire. Kwa kuwale wate mwogo keta, ni yodo wakumagali ya mdhuri yoyo, ni tuwa shoki ya gado. Hadhuri ya, tuwa kema kema. Tukenaga na inywe na mutu nyitirire mutu hoere na mutu tarage mugatwitaga kaingi mugatuhekirira tondu inywe ni inywe mwina uge uria tungihota kuikara na njira njega na nyumba itu tuikare twendanite tuikare tutakuganiriria enda murwa nyukwa enda mwale wa nyukwa enda nai iguanira aitha. Waranagai, araneria iwega. Nekio tuwako omuthi kugiria family no maitho lito ni uo kwa gereire. Na mashu maige, asanteni sana, gai witu wa murati mena mwekewega. Dali gani lo? Todo.
Dego ka PCA rogo nyatoine. Mukwa natoine. Jesu wewe nyerete neguo. Tondu ke gwere tondu